to foundations and others, part four. Mi araka sasa. Foundation and others. I shared in a hurry. So if you take a moment of information, in the 21 days of fasting and praying, because we are dealing with foundations and others in our lives. So I didn't want you to get it late without some understanding or some clue of what you are dealing with. I should have started earlier so that when we begin fasting, you have clear understanding of what you are doing. But then we believe now that lack of time, so I was caught up. So the issue is not over. So I said all that we shared was little. There is much more. And your prayers for 21 days and fasting, they are not enough. Because the issues you are handling, they are delicate. That's go deep. That's in the end of body. Zinawusito. So it will not be just a walkover. You have to organize yourself to handle some of these things. For example, if you find you have a problem with injection, kila baada ya neno watu wanakataa. Ukiitwa mkiwa wawili, mmoja anachunguka, wewe unaachwa. Kwa kiasi unakataliwa. There's a problem. You need to check, first of all, ili toka wapi. Na hiyo homa ya injection ni so serious. Watu wanakuja kwa ofisi na mtoto akiwa na rejection, I check first of all, huyo mtu, are you the first one or second one? Akaniambia ni second one. Namuuliza, wewe na first one, mnaachana na miaka ngapi? Akiniambia ni mwaka mmoja. I already know what is happening. But all this person was conceived without a pronoun. There may have been quarrels about that conception and argument. Huyo mtoto ni wako. Ni kwambia ujipange. Hii ni mipango yako ya kuniletea mateso. Unajua hii those arguments? You think it is small. They go deep down. They go down to that child, anajua. Kabla hajazaliwa anajua atakikani kwa huyu mwenye. So hiyo roho, wengine wanaenda kutoa hiyo mimba, kujaribu. I've dealt with cases. Anajaribu kutoa hiyo mimba. Let me tell you, then it begins to work there in the life of that child. Unaona hizi hiyo unaona kwa wanafunzi university. Hizi hiyo unaona. Na kila siku tunasikia mtoto amecommit suicide after result, tunasema ni result hazikuwa mzuri. No. No, iko bali. Your kitu kubali. And if you have such an issue in your life concerning one of your children, that thing must be dealt with. That's why you come up wakati na ungea. That thing is serious. Because all people say, you know, you better come, we travel together, we finish up that one. We don't talk to Atima Muzima. As a Bible, Kifo, wakati na mtoto awa Muzima, ana maisha yake sasa ya kujisoti. Itakuwa ngumu kumondoa kwa hiyo shida. Kwa sababu in the last place, anajua nini amtaki. So, whatever you say, atakataa, asema mimi mtu mzima, itafanya vile anataka. Mwisho unaona mtu amecommit suicide, au amekunywa dawa. Au amekuwa kwa accident. Na ni yeye pekee yake amekuwa kwa hiyo hali. Ni kifo. Kifo kinafuata. Hiyo shangwe, shangwe. Hiyo ndio tunapigana nayo kwa ibada wakati tunasema benediction. Unajua kifo kinafuata watu. Lakini si watu wote. Kuna watu ambao wamekuwa appointed. Kinatafuta watu fulani. Na kinakuwa na sababu. So please, if you have such an issue, please don't wait when it is too late. Come and have it. One answer, and the Lord will bless us. Now, I see the omission
abomination which we are talking about is a base upon which your life is built or established. It's a ni msingi ni pale maisha yako inasimama. If a foundation is good, your life is stable. If your foundation yako ni mbaya, na hiyo inahusu wazazi wako, ikienda kwa wazazi wa wazazi wako, wa wazazi wako, it could be another somewhere. So I said the foundation itself is not as serious as an altar. I said an altar has to do with worship. Well, the preachers of these topics don't differentiate the two, and they understand why. Sometimes it's very hard to be, very hard to differentiate, because what's now? Tendea pamoja, the results are the same. But the altar is a bit deep. Dealing with the altar is a bit difficult. It's a bit hard, but they're almost the same. When it's an altar, it has to do with worship. Now worship, if there is a covenant in court, or swearing, or kanamuma, or there is blood involved, or sacrifices around in the corner, it has to do with worship. So it's an altar. It's an altar. So I gave you that introduction that time. I don't want to go far because there are things I want to tackle on foundation before I come to share with you on how to build an altar unto God. Let's take it to be a son in verse 5. Come through. I don't know what I said. The king came back one bar, much of the book, and the other king from there. Now, a few examples will help us to understand the issues of good and bad foundations. Now, what you need to know, you're not to blame for a bad foundation. You're not to blame. But you're to blame to allow that foundation to continue supporting your life growth. You have a responsibility to build a better. What I see? You have a responsibility to build a better. I explained that. With Abraham. Abraham alitoka kwa msingi alikuwa amejenga na babu zao kwa kule. Akaanza msingi mpya. Ndipo sasa tunaitwa watoto wa Abraham. Jioni ya watu wa Abraham inakuja mpaka kwake. Aiyeni kwa babu zake kutoka hapo. Tunawasahau. Kwa sababu ni kana flesh. Now, if it's an altar that exists, it will be necessary for you to handle that altar. It will be necessary to deal with that altar, otherwise it will bring you down also. Now, I think the example of Noah, Hebrews chapter 11, verse 7. Now let me try to move as fast as possible, or let me minute it. As fast as possible. Hebrews 11, verse 7, and Genesis 8, verse 20-21, we have the story of Noah. Now, maybe we need to read verse of all. Genesis chapter 8, verse 20-21. What Noah did. Verse 20. And Noah builded an altar unto the Lord, and took every clean beast, every clean fowl, and woven mat over it, upon the altar. And the Lord smelled a sweet smell, and the Lord said in his heart, I will not again cast the ground anymore for man's sake. Exactly, exactly. And then he said, why do we have in this? Sweet time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease. If you read chapter 9, God made a covenant with Noah after he came down from the ark after the flood. Now, if you read Hebrews 11, verse 7, the Bible tells us by faith, Noah, being warned of God, moved with fear,
built an ark for the salvation of his house. That was good. Same information. He moved with fear. In other words, he obeyed God. He obeyed God. Obedience of your forefathers is a good foundation for you. You can build on it. You don't have to demolish that. That's a good one. You are better than a person who found a rebellious father. Wewe unamsingi ni kama sasa baba yako akiwa na pesa. Ukiajiriwa au utaanza kutafuta land, you already have land. Sasa unaanza kujenga. Yule ana baba ambaye ana pesa au land. Anaanza kutafuta pesa ya kununua nini? Land. Aombe loan, atopa. Wale wamejiriwa najua hiyo na story. Unaomba loan, unaomba mnaka plot, unangoja miaka 4. Kama mimi loan ya kwanza ilikuwa ya 4 years, nilinunua gari. Ujinga. It was a serious mistake. Lakini kwa nalumia my brother. Ili alirudishie pesa yangu nilipe loan. Ili nijipa. Patia gari akashindwa. I was depressed. So, hiyo ndio mambo. Ikiwa your father has built a good financial foundation, the better for you. Your son has built. If the money is good, ikiwa ni pesa ya pombe au ya manda au ya mchawi, that's a bad foundation. Don't build on your father's wealth. Leave everything. Nenda uanze hapo. Kwa sababu hiyo itaenda shida kwa maisha yako. That's why we wonder what is wrong. Kwani kuna shida gani hapa? These are the things which have disturbed us for years. And we have not sought God. We have not sought God to know. Kile kinaendelea. What does happen again? Mechopeka tena. Eh? Inapotea. Kwa mnaweka jeneta. Au jeneta inapotea pia. Unaona? Na pia ni kwa nini? Ni hii mambo tunaongea. Devo you alive. Nikaambia mama na baba kujeni. Nikaambia niambia ni kweli. Huyu mtoto ulimpangia. Sikutaka kuuliza direct. Wakaangalia. Mama akaniambia, "Master, hebu nikwambie kweli. Sijui vile akakamtu kazaliwa. Ile dawa ni kunywa kukaua. Ni sanga kametokea na masikio." Mwambia basi. Those are many years. I didn't have the life that I have now. Sikuwa na hiyo. Ufunuo na haya. Nikamwambia, "Kwisha. Tu, kitu kitufanya kwa huyu mtoto atanjiwa mwishowe. So as the Lord want to have you. So what's all I told the parents to meet down there? What took better money? What sort out? What's that? What did you do? Can I be able to dedicate the child? Then the church fight for her, for him, for him. Then from there, he told me how to have a progress. Dedication. See, we don't have my altars, the foundations. So, he machine that. Ukiona kitu inachekelea maombi siku tatu, mara tatu pakiombewa. Mara tatu kanisa ikiomba. Kwani sisi ni nini hapa tunayo au ni Yesu? Kwani nini tunafanya hapa? Na kuombea hakuna change. Tena vitaet kuna shida ambayo tujui. So that causes us to go deep to seek God. Wale kuwa na complain for 21 days fasting, I'm sorry. Mi namfinyiria, kukwambia usikule, kutoka 6 to 6. Those are the issues now which you sort out for your life and for the children. So Noah did a good thing. You obeyed God.
Kwa hivyo nilikuwa nasema ukikuta pesa zile baba yako amekuwekea si pesa safi. Kuna watu aliorganize akawanyonga. Eh? Au akaingia kwa devil worship au kwa uchawi. Uki disanio. Don't take a shilling. From that money. Ondoka hata nguo mwachie ikiwa alinunua. Nenda na kale kandogo hata hapo ukiwa kumulia kaache. Kimbia usiku. Nenda uchi. God of all you. Hilo uzaliwa. Bwana uzaliwa na shukusi. Wasiwe na shukusi. Na yato te usaba. Wasiwe na shukusi. Hallelujah. Mutu ele kubai. Kwa uchi na wewe. Korone acha. Bwana uzaliwa. So this was a good foundation. Building an altar, teaching the children how to worship and serve God. Wewe, mama mzee, usiseti example mbaya kwa nyumba. Watoto waone, unapigia mama kelele na mtukana, unamtingiza, hao unampiga kofi, watoto wakiona. Even if your ambition, they will not follow you to your church. Yo, kofi yako atakata mapema. Kwa sababu hawezi kuelewa kwa madhabahu the holy man who is seen. Na ule yako nyumbani ni mnyama. They can't understand that. They must see they are dealing with one person. Wana asipe? Set the Lord a good foundation, establish a good foundation for your family. So, worship. He built an altar. A holy altar. God accepted his worship. That's a good foundation. If you have a foundation of, say like that, of worshipers, of parents who have sacrificed to God, you're not musuli. You're not musuli for you. You have somewhere to stand, and you can see father than your father's son. Now, the same Noah, there was a bad foundation concerning him. Every Genesis 9, 20 to 25. I use this from me. Now, you know what I'm saying? What's your name? You know what I'm saying? So, Noah, again, a bad foundation. Ili kumusaidia, musi, fuwepe, sabo sile baya, mungusabo nukido. If you read Genesis chapter 9, 25, the days of prosperity, nama yukua musuli kwa Noah, haka tengeneza garden, vineyard, haka kuno nini, libeye, haka leo, drunkenness. Tuza bad foundation, haka toa mungu. Alipotoa nguo, kale kajana, kalikuwa anaitwa Ham. Akakuja akaona uchi wake, akaenda akazungumza about it. Remember they had two sons, wakachukua blanket, wakaenda na baba, wakamshia baba yake. Wakati Noah aliamka, alilaani si Ham, kijana wa Ham alikuwa anaitwa Kanaan. Kanaan alifanya makosa gani? Ni baba yake alikosea. Ndiposa ile shida ya kusumbua labda si makosa yako na bema, kosa ya baba yako. Akamlaani Kanaan for Ham. Now, that's to show you the foundation you need to lay, you need to be clear. They are good foundations. Usijenge bado, usijibisuli pande hii, usijibaya pande hii. Eh? Usiwe mtu ambaye wa hasira. Mama akikupa pesa, unamtupia pesa. Kama mimi si ndaona si kwa baba yangu alipatia my mother pesa na mali. Kutoka nikiwa mtoto mdogo. Alikuwa anatulia bwana. Kuomba pesa ni vita. Vita ni makelele. Ameomba pesa ni shida. Alafu kumpatia anamtupia bwana. From there,
Tuambieni haya. Ni kama haba. So don't do that. Now another person whom you can look just to understand this is Abraham. Hebrews 11 verse 8 to 10. By faith Abraham, when he was called on God to go to a land he did not know, obeyed. Another good foundation of Abraham. He moved without knowing where he was going, dwelling in tents. What does that mean? Kipi takutajirisha is higher than you think. Is higher, is of a higher order than your labors. I want to shift you to that level where God can trust you with the weapon of the Lord. Ikiwa ni kazi yako kweli, by the time you reach 1 million, you need. Kwa sababu tu umeomba million, umeomba loan. Alafu unaanza kulipa na interest. Hiyo inakula ile nyingine. Mbona siwe? Bona. Lakini bali bali pesa atakutafuta na mikono yako ifike million without loan, without it is not easy. Na ukiomba bank loan milioni moja, million inakuwa na shida kwa bank. Million. Inarudi nyuma ukilipa, inaruka mbele. Aishi million, aishi. Ngoja ufike 2 meters. 3 million, 5 million. Hiyo as a example from so. The bank will ensure they sell the asset, I'm telling you. Kuna mtu kwa bank anaona hiyo nyumba yake. Unalipa, unalipa na kumelikia nusu. Inakaa bila kukatwa. Alafu inaruka tena. Unauliza kwa nilikuwa nalipa nini? Ukienda na bila na watu bla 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 na mimi sawa. It has to take another dimension. For you to reach that level that God wants you, but you must have clear motives why you need to reach that level. You have to. It must be kingdom. It must have kingdom interests. Na hiyo pesa hata ikikuja, haitakuharibu. Mahali hata ikikuja kumi, haitakuharibu. So, Abraham obeyed, very intense. Very important, he was a worshiper. Everywhere Abraham passed, and God revealed himself to him, he built an altar to God who appeared to him. A path full of waters. Good foundation. So I thought about Kujue, na maombi yako, na fasting. Na tagana hao kodia, Baba, ndiyo na oke fasting tuko limo. Baba, ndiyo na oke mwana, na hila kutoka nchita to. Nalo tu ana, ya beri no sense. Baba, dia no ke nama bayi bawa bawa nama mana? Itu mana? Good foundation by Abraham, a son worshiper, a son obedient to the voice of God. But he also, he had a bad foundation. He married a sister, stepsister. Sarah was a stepsister. Was a daughter of a Sarah, and not the daughter of the mother. And to do it, mama, Sarah, and to another. Now, after we have done, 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 we have mama yake hapo anajulikana, mama ya Sara anajulikana, aje alikuwa kwa Biblia. Na alikuwa sister, step sister kwa Abraham, na akamchukua akamwoa. Kulikuwa na shida hapo? If you read Genesis 12, verse 13, you know the time?
He lied about it. Akasema kwa. Akasema she's my sister. Half lie, half truth. So you read Genesis 20, verse 12 to 13. When he was, Abraham was confronted by Melech. Akasema, she is indeed my sister. But not the daughter of my mother. She's the daughter of my father. She lied because of fear of being attacked. Sara akishukuliwa kwa sababu alikuwa mrembo sana. Nataka uone paka nia. It was a bad conversion for Abraham to marry a stepsister. Labda kaliletwa nyumbani akiwa kanoo. Wakakuwa pamoja wakapendana. Labda watu wapendana nyumbani. Wakakuwa wakapendana tu. Akakaoa. Na Loti, unaona Loti hata yeye aliletwa nyumbani akiwa kando? Kuna mambo hapo inaendelea. Labda uko kwa hiyo boma ya watoto kuletwa. Huyu ni wake. Huyu ni wake. Mtu akikupa ndio analetwa. Tunaona hapo. Mimi na mbisho. Mbisho. Mama. Haya ndio dia ni ile ndio. Eh? DNA. Wewe. Unakuta watu huko wanaenda. Hata atakufa wanaenda wakiwa hai. Eto mama hata huyu wetu. Wewe chunga wewe. Mama anasema kitu. Na boss bad condition kwa Abraham. Because if you check, Isaac followed the same pattern. Isaac married Rebecca akasi. Kasi yake. Alioa kasi kijana wake kawa tena Isaac anadanganya sema uongo tena kuhusu bibi yake. Unaona hiyo kile baba alimwambia ndio Isaac anadanganya akasema si bibi yangu. Genesis 6 alafu sijui ni nani mfamilia akaangalia vile vile mfano akaona Isaac akishacheza na Sara kwa nyumba. Akamwambia hiyo mchezo si wa mtu na sister yake huyo. Sijui alikuwa anamshika wapi. Anamshikashika. Abereke anaangalia ndugu huyo. Anapata mfalme. Baada kuangalia na pesa za watu. Bedroom anapata nini? Lakini ana akishikashika sana. Akamwambia bro, huyu si sister yako. Huyu ni bibi yako. Ile ni mtu mshikashika. Mtu asishikashike sister yake hiyo. Akamwambia ni wa yangu, bibi yangu ilikuwa anaomba mjue. The same pattern. Uomba tena, kuwa watu wa nyumbani. Incest. Sex within family members. Incest. Sex within family members. Marrying family members. A pattern. That's not enough. Jacob, the son of Isaac, follow the same. He married Rachel, a cousin. Now he keep your wrong way in our water. He also lied, who said, man, yeah, it's out. Now, who are you going to do? And I'm going to do it. Ah, yeah, get it. I'm going to do it. Marry my members, wrong. Please check your wrong way. Kama, una misisi, kutoka na nyuma. Hii ujue ile vita unayo. Lazima useme uongo. Kama Abraham alipanga kusema uongo, aliambia Sara, sasa wewe you are beautiful at 75. Beautiful. No, 65. Beautiful. Zamu wewe ndio ile vitu. Sasa kutoka itakuwa wacho. Sema nini? Kupanga kusema uongo. Zaka inaenda mpaka the third generation. Isaac also lied. Father arise and eat the venison and then bless your son. Who are you, my son? Your firstborn. A liar. Lakini yes,
ilikuwa kwa Isaac na ilikuwa kwa Abraham. Three generations. Huu mungu wako unamisishi uyaza wapi. You better check. Every time you check out, I'll never lie again. I'll never lie. Aki mungu, mungu gai, aki God. Help. Sita paya tena. Alamu kesho, uomo. Na wakati mungine ausendu uomo kujiokoa. Unasema uomo for nothing. Inakua lifestyle, inakua kama ili ya shetani, native language. Ile lugha ya kawaida. Check. I can't solve all your problems by this message. I'm provoking you to wake up, to show you this around the world no more. Wake up, Nami Kano. Wake up, Nami Kano. Utafute uso wa Mungu. So after life can be sawasawa. If you don't enjoy, you have fought the battles, your children will enjoy. Glory to God. Now I want to talk about when anger becomes an order. This one foundation still. Wakati asira sinakuwa barabara. Again, I will give you reference, I don't have time, sorry. Ephesians chapter 34, the war of it. Diana went to see the people of the land. She was raped by Shechem, the son of Ham. Is it Ham, the son of Shechem, or Shechem, the son of Ham? One of the two. When she was raped, wakakatana haekwa nyumba. Huyu Shechem na mama yako Ham wakaenda kuona Jacob. Na vijana wake wakamwambia, please allow my son to marry Dina. Sasa wamemfungia kwa nyumba already. Sasa kuna kitu watu wawili walifanya hapo, Simeoni and Levi. Father T. They kicked them into the covenant of circumcision. Nataka uone kwa nini hii asira ilikuwa imefanyika madhabahu. Wakawatrik waingie kwa agano ya kutahiriwa. Na unaweza kutahiriwa kwa wana Israeli, ilikuwa agano, ilikuwa sign of a covenant between God and Abraham and his descendants. So kwambia ikiwa mnataka mwanzo mshahara wetu yote utahiriwe, na ni trik. Wanaume wote wakatahiriwa. So the dhambi wakati walikuwa wamewezwa na uchungu, Simeon na Levi wakachukua upanga. They went and killed all of them. Killed everybody. Now Jacob got annoyed. Akwambia mmefanya nini sasa? Mwambia nini? Akasema, should they handle our sister like a prostitute or a harlot? Jacob asema, mmefanya nini sasa? You are made me to speak before these people. Sasa watajipanga wanifamilia na mimi na watu wengi wataniua na familia yangu. Later on, when Jacob was dying, before he died, he was blessing his sons. When it came to Simeon and Levi, he said this: cursed be their anger. It was fierce. If you read chapter 49 of Genesis, verse 1 to 7, he cursed their anger. Asira. Akuwalani, lakini alani, iyo asira yao. Ile nifani wakawuwa na umu wote, wakawa triki. Wakawuwa wote. Now, Moses came from the tribe of Levi. Moses, I talk one thing, uko one thing, you uko, try it. Uko. Si uko. Uko one thing. Wait, okay? Come on, come in here. Take your tribe. Which is your tribe? You may be able to understand some of the problems you have.
Moses came from the tribe of Levi. Now the issue of hunger began to rise after many years, almost 400 years since those days when Jacob and his sons were struggling with the problem of Simeon and Levi, who killed those people. As Israel, imekuja kwa Musa over 400 years later. You can't believe it. What happened? Exodus chapter 2, verse 11 to 2, 12. Moses, when he was in Egypt, he went to see his brethren, the children of Israel. Akakuta mmoja anapiga nani? Eh? Mumisri. No, eh? Mumisri anapiga? Israel. Asira ikawaka. Asira ni mchezo. Mimi niliua kuku ya mama kale kale. Njama. I hate violence with a passion. Ngeka kuku ingi kumba kaya ingi bonadi. Nguku. Nkame ya mbato. Na mbati na mbibandia. Ni mwela la. Wana na kile kuhume ya lile kilo maango. Tengeneza su. Tengeneza. Kupika nani? Kupika nani? Su. Sasa Musa. Akakuta. Mumisri ya napika nani? Muisraeli. Aka mutuanga kumi. Aka aruga kasimia. Aka musika kwa mchana. What? Hanga. Hile ya mababu zake walawi. Iyo. Mechitokeshi. Atasule yes. That's not all. Exodus at the 2 verse 19. Wakati Musa alikuwa natoka kwa mlima kuchukua the law. The Ten Commandments. Alipokuta wana wa Israeli wana abudu si ni sanamu au sinamu. Sanamu. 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 Iwilio akajaza asira akapiganisha chini kabuka ikapasuka akaenda akachukua ile ng'ombe akaikatakata akaifanya uji akamwaga kwa mto akaambia Waisraeli kumweni hiyo lote lote ya kinyama kumweni lote ura mama kwa kunywa kunywa asira it's interesting to note when God wanted to write the Ten Commandments, aliambia Musa akate mwenyewe the two tables. Za kwanza Mungu alimkatia, za pili alikata mwenyewe. Mweza every absence of honor or anger brings you to a challenge to work for yourself or to God and what? For you. Asira, over 1 years. Musa na, Musa na kwa mwenye mwenye. Later on, in the book of Numbers, Numbers chapter 20. Numbers chapter 20, Mungu anawaambia Musa, wana wa Israeli wako na maji. Anawaambia Musa, ongea na hiyo jiwe, mwamba, speak to that rock, it will give you water. When you went there, wewe ulikuwa umepigia kelele mpaka kanjasa. Wewe unajasanga chunga. Nitakuanisha vile utajaribu. Akauliza, "Must we drink water from this rock you will us?" Anaongea watu wa Mungu. And be careful boss in authority. Don't disrespect, the children of God. Ukitoa mataifa na watu, don't be rude to God's truth. Usi watu usi. Don't. You rebels! Must we finish? One was he to finish? He also speak. That's not all. He lifted his rod and he gave the rod. Is it twice or thrice? Twice. The water came out. People are happy, miracle, but go to the Tijana Punyaba. Come to Punyaba. Umebele mdi?
Nipo na mambia umbeni, muombe wabili. Na asa kumaya mambu wako mnafurahi. Lakini kitoka niende kule, nina shida na Mungu. Ni mnafurahi, God has done, God has done. But I never did what I was told to do. Please bear with me when I don't go the way you want. Afadhali mniache, niache na Mungu. Afadhali mkasirishe yote, muondoke mniache. Afadhali hata mimi yangu aniache. Niache na Mungu peke yake. Ni za Mungu natuma kasiri. Nikikupa sasa. You can propose to her. Ande mali hapa. Ukene kwa mbao wako. Maisha. Na ute makosa kuda. Wasa brother. You can have two wives. Maisha, maisha, mama. What did you say? Abada ni nacho na kila mtu. Kila mtu. Even my wife. Abada ni nacho. Ni achue Mungu peke yake. Sasa. Mungu amwambia mtu mara nini? Because of this. Because you did not believe me. You did not believe me to sanctify me before the children of Israel. Moses, you are not entering the land of Canaan. Give me shots. It costed him Canaan, Asia. My friends, you are me. You are Sidayako, Usipolinu Naya. It will cost you dear. I believe this anger became an altar. It's no longer a foundation. Why do I believe it's now an altar? Because the beginning of it touched on a covenant. The covenant of circumcision. It touched on blood. Blood talks of sacrifice. I believe it became an altar. Anota, hiyo damu ya hawa watu wote wa Shekemu huko. Wakilia huko na kukatwa kichwa. Wauawa wote damu hiyo yote ikuwa inalilia Mungu kama ile ale ikuwa inalilia Mungu. I believe this anger became an altar and Moses had a duty to deal with it. Where is it? 1:6-2:3. They provoked his spirit so that he spoke unadvisedly with his lips, without advice. Akamungua mdomo wake, akaongea vibaya. Ikamgharimu Kanani. Kaambiwa sahau Kanani, wende. Wale wengine hawakuenda kwa sababu walielewa wapendi nini. Musa, huwezi kuenda. Akajaribu kumwambia Mandula, usiombe hiyo kitu tena. Hapo nimemaliza. Utazimawa kwa mlima uangalie ile nani na patia wana wa Israeli ujue mimi ni mwaminifu ukikufa. My word will come to pass, see the land which I'm giving the children of Israel. Lakini wewe haujui huko. What am I saying? Check the roots of your anger and deal with it hard enough. It will cost you again. In the book of Galatians, sorry. Check the source of it. If it's a foundation or a new altar cascaded over generations, imeteremshwa kutoka vizazi, deal with it. The thing you should be bothering first thing and pray. Now, first, you got to, Lord, what is this? What is this? Ukijua ni nini? Lord, what do I do? Alafu nakuja ofisi. Bishop, how do I handle this? I don't understand the name. Those are the things you need more than you need in the office. So I got to make you a shinda, you need a water. Nikikuita ni kupaka panga utaki. Until shinda in here, ni onakuya mga water. Na kumbia. What are you saying? What, when you are together, ni kwambio wane nini? Now, in a million years, alabu msi, au mekuja hapa mbele kulegea mikono hivi, na kumbuka ya wote. These are things to handle. These are things to deal with. Moses refused. In the book of Galatians, chapter 4, verse 26-27, the Bible says, be angry and sin not. Let not the sun go down upon your anger.
neither give room to the devil. What does that mean? Anger is not sin. Because there is holy anger. But there is no other virtue close to sin like anger. Usikira and the sin not. No, no. Usikira, you are open. But kila sila, nadani, siko karibu sana. So, what does that tell you? You need to live with that anger. Ukikuta, ukikuta, you keep in a misisi nila, is another. Please, be here to speak to God. I don't have all your answers, but God has. God has all for you. God has everything. Ukikuta after. Now, you are like, Shida, was all here. Ya job, family, in Israel. 3 years, year after year, Sibatan. I can't believe that this is not normal. I can't get a moon. God told him because of soul and his bloody house. God has an answer, but will not speak to you until you speak. So when you are there, don't see. You are slave of the Kiera Usu, Mbaka Kesho. It's no longer, it's a sin. So, how do you before? You are going to need? Yeah? When you are here, make sure you don't see. How do you see? By speaking or by acting? When you are here, shut your mouth. Shut your mouth. The second thing, move away. Una, we need to take care of that. Move away. Move away. Move away. I tell you to. On the other side. Do you know? No, don't you know? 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 The news, and after the news, please thank you. Verse 18, it says this: well, my brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath of anger. For the wrath of a man works not the righteousness of God. You are slayer to give the rest of the land. Aida Tangirisha, utakatifu mungu. Mwisho haiwezi. Kwa hivyo, don't justify your anger, sipo. At the end of the day, you not fulfill God's righteousness. Now, I love this verse, Proverbs 16, verse 32. Proverbs 16, verse 32. Proverbs 16, hey, boy, this is it. You get like a computer, right? Hey, boy, you're going to show what I'm doing, you're going to do it. Mimi na babana na makatasi hapa. Sisi mazatati. He that is slow to anger is better than the mighty. Niki. He that is slow to anger is better than the mighty. Slow. Si ya tukatu kazilika, hauna haka ya kwa yali. And then the second part is very nice. He says this: he that ruleth a spirit is better than he that takes a city. You are better off when you take charge of your spirit, when you take charge of your heart. They provoked Moses' spirit so that he spoke without deliverance. It held well the air with the air. Psalms 106, 2 verse 33 or 32 there. It went in with him. He spoke without advice. And so it cost Moses, the land of Canaan. Chapter 14 of Proverbs, verse 29, and Elisha. This is similar to that. The land is this. He that is not to run, rather than run, is of great understanding. But he that is hasty of spirit exalts folly. Hasty of spirit
haraka kuhusu hiyo roho yako imechanuswa. The one who is low, huyo ambaye ndio polepole kasika, is of great understanding. Now, in this case of Moses, it became a lot, it was a lot. He never understood. Hii asira yangu imetoka kwa mababu ya mababu zangu. He never handled it. It broke it down. You can't bring Moses not going to the land of Canaan. Maisha yake ni kupeleka watu huko bwana. That was his mission. His ambition in life. But he never made it. Let me tell you. This is just an example of an altar or a foundation, whatever it is, that is working against you as you pursue to fulfill the will of God. Please deal with it. I don't know what I'm going to do in this example. 21, one of them. One of them. Begin with one day. Go 2 days. Go 3 days. Ukienda the only 7, tell me. Kuna mtu alinisikia kwa TV. Mtu alifasta 106 days. Akanyakuliwa huko kwa mashetani. Kachukuliwa huko. So it's good to have in touch with someone whom you respect as an opponent to him. Kienda many days of fasting. It's good. Kipika 7, more than 7 or more? Pretty good to know. Maybe I'm sure kuna mbali. I'm fasting for 2 days. I'll finish the 6 days of fasting. So, ukijaribu kuingia dunia ya kiroho, you require other contact. Mtu mwingine ambaye fast, mwingine apande huko, hapo huko chini, ili akusaidie kufanya nini? Kurudi bwana, unaweza kupotelea huko. Kama hiyo kwa hiyo last word hapa ndio neno. He walked, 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 planted, mwana wa mbele yake. Ale kaja cha kumshi. Hapo mwana hiyo, twende habari yao. Eh, ndio mambo. Akamwambia kwa mtu, ukifika hapo uwezi kurudi. Ndio watu wa mtu anakula. Mtu anakula, akale kula. Kwa huu, acha kwa kwa tayarangia. Kami kwa mwono, atika uke kwa kika. Anaeta si tibiriko. Sekri kwa India chapter 12. Paul handed in speech was not lawful for men to hear, to speak. Hallelujah! What am I saying to you? This is no time to sleep. This is wakati wa mbili. Kwenda kanisa kukaa chini, kusikiliza mahubiri, kuombewa kwa mgonjwa, kupewa maagizo ya Bwana, na kurudi nyumbani, kukula, kulala, kuokota pesa, kupeleka mbali. Hiyo pesa inaweza kuombwa one day, mwacho bila kitu. What do you say? There are deeper things you need to deal with. Deeper! Wacha mchezo, wacha utoto, wacha hiyo. Wacha kukaa hapa, kama kuku. Kina ila hebu leo kare hebu nga uchi. Ngoko, leone, kiti bara hebu. Utoro kuku, wana wabubi kiti ume. Ngoko, leone kwa tate. Ya kukua uchi, nile ila hebu. Don't do like that. You are a higher order than this heart which you see. When you put my back up, it will be proof to God at the Tadirisha, the Quatia Mariote, out and watch. But you don't say, you don't have a career. But you can't get tired with him unless when it is not easy. You don't have I want to see you, Bishop, all on a bit. Nione wakati sitakuwa mbisi. What is that? My friend, do you know what it means before God? Kata magome vya kaya. Kwa hile ya maana ni iyo masaya yako, iyo mbisi, iyo nakota pesa.
Io non mi sono la prima. Io, please, non mi apre ne smaltai il compre. Loro come hai chiamato a tuone. God will take you to another order. Ma mi ha utilizzato per girare l'ora con le capo e sapo è? Come ti era uomo grande da vera? God demands the best. What is the right thing? Guardate che è da una milione in one, two days. Two days. Ok, quindi non ho chiesto una shopping. You can go for shopping when you are shop five times in a day. O è chi ne ha scelto di due? O è ciò che è? O che è la lampada? O cardina o di dino del tuo un t-shirt? O ti vuoi la lamuera t-shirt? Mi sono t-shirt che avevo trovato un globo. Non trovo via scegliere. Two days! Two million of quality. Go back. What are you... Why can't you rise to a level of faith in working with God? Why? Mungu mimi, bidwa jima, Abraham. Wakitendea Isaac, my son, my father, my son, my father. Aiwambia wewe, nataka hapo kwa mtoto yako. Guilty in their church. Rise up, begin to pray. Musikoni wambia, tunaomba sote na tika ne zima simu zima simu sina hapa kia anapo kuli maisha yangu yako sana hiyo there's something there. Hallelujah. Oh ramba siki na roma ngasai iriba dola maria rambo si na maradi baba bosai ido mokosa ni na masaka. Father, we bless you. Father, we bless you. Father, we bless you. Father, God, and grace to seek you. Grace to pray. Thank you, Jesus. Oh, Rama, I seek you. Rama, just whisper a prayer. Don't let that revelation go like that. Just whisper a prayer. Whisper a prayer. Kodami kai, sabina marami. Adona mamosaka, makosiki. Thank you, Father. We love you. We bless you. We bless you. Those who are sorry, please. Sorry, can't.